na tunajua baada ya ndoa kigani kinapatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni kabisa, hadithi nimeisoma katika hutuba ya ndoa, alikuwa anawaambia vijana, ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkum ribaa, yule ambaye ana uwezo wa kuoa faliyatazawwaj, basi asijiulize sana, aoe, afanye haraka kuoa. Fa innahu ahaddu lilbasar, kwani kuoa ndio kunafanya macho yainame, wa ahsan lilfarj, na mtu anaweza kujihifadhi kupe yake. Kwa hiyo huu ni wito kwa vijana, kama Sheikh Omar leo muda mchache tu hapa alikuwa si mme wa mtu, sasa hivi kashakuwa mme wa mtu, na mwanaazi alikuwa si mke wa mtu, sasa hivi kishakuwa mke wa mtu. Kwa hiyo vijana waitikie huu wito, ni wito adhimu. Ukitaka kuwa sawasawa, basi wewe uoe, utakuwa sawasawa. Ukitaka kuhifadhika, oa, utakuwa sawasawa. Ukitaka kupata utulivu, utulivu haupatikani sehemu yoyote. Kwa vijana, msimani utulivu unaweza kuupata katika viroba, au ukaupata katika kubeti, au ukaupata katika mirungi. Huko hakuna utulivu, huko unaongeza matatizo tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, miongoni mwa dalili ya kuonyesha wepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni nyinyi wanawake. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kijana hawezi kupata utulivu kama hajaoa. Hakuna utulivu unaweza kuupata kama hujaoa. Lakini kwa kumalizia tu, kwa kumalizia, hii ndoa, ndugu zangu katika imani, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyasimamie katika ndoa. Ndoa kufungwa ni muda mchache sana, lakini yanayo endelea baada ya hapa ni endelevu na ni mambo muhimu sana, na ni mambo ambayo masahaba radhiallahu alayhim walikuwa wakimuuliza sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala atatuhusia sana katika Qur'ani, hasa hata sisi wanaume. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala fata katika Qur'ani anasema, waashiruhunna bilma'ruf, na muishi na hao wanawake kwa wema, muishi na hao wanawake kwa wema. Kuishi kwa wanawake kwa wema vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Hakimu bin Muawiya al-Qushayri radhiyallahu anhu, huyu sahaba alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu kwetu sisi, kwake yeye, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu sisi wanamume, ambayo huyu mwanamume ni lazima amtekelezee mke wake? Sheikh Omar alimsikiliza hapo. Hizi haki wanatakiwa kuzitekeleza, na wale ambao wameoa wanatakiwa kuzitekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haki za mume juu ya mke wake ni hizi. Zipi? Antutimaha idha tu'imta, umlishe kile unachokula wewe, kile unachokula wewe na yeye ale. Lakini wanaume wengi wanawalisha wake zao kile ambacho wenyewe hawali, wake nyumbani kule hawali, na yeye akifika hicho hakubali kukila, ndicho anachomlisha mke wake. Akiwa huko mjini kwenye shughuli zake huko, unamwona anajiachia kule kule, lakini huku nyumbani alichoacha yeye mwenyewe halipiki kukila. Inna lillahi antutimaha idha tu'imta,
umlishe kile ambacho wewe unachokila. Watakusuha idha kutasaita, na umvishe kile ambacho wewe unachovaa gharama. Ukipiga kanzu ya 1000 basi na kule nyumbani sio kila siku umnunulie kanga za 2500. Unapiga kanzu ya 1000 leo unampa 5000 nenda kachagua chakula kule mwana. Mambo yangu mengi yamekumba. Mbona unaweza kutuma? Watakusua hadi ya kita saita. Wala kabulu kuliwacha. Wala ikitokea mifigani umekosana kiasi gani. La kabulu kuliwacha haa. Usipige uso. Yani hii ndio ya mwisho kabisa. Yani umeshindwa kuvumilia. Umeshindwa kuvumilia Sheikh Umar. Usipige reception. Usipige uso. Yani umeshindwa kuvumilia. Wala tukabbe. Wala usimuite kwa majina mabaya mabaya. Mtu unamsikia mke wake anamuita wewe fulani, jina baya kabisa. Wewe kimbilikimo wewe. Mke wako anamuita kimbilikimo. Japokuwa kweli ni mfupi. Usimuite jina zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita Aisha jina lililokuwa zuri ambalo alipenda kwa kweli. Aisha anaitwa Aisha. Lakini alikuwa mwiti Aisha radhi Allahu anha. Alikuwa anamuitaje? Ya Aish. Au alikuwa anamuita ya Umaira. Ina maana gani? Jina lake ni Aisha lakini amuiti Aisha. Anamuita ewe kijicheupe wewe. Wewe kijicheupe. Ni jina ndani yake lina mapenzi, linaonyesha jinsi gani unasema jinsi gani ulivyo mfili. Jinsi gani amekuingia ndani ya Umaira. Mwite jina zuri. Na vijana kuna majina mazuri sana siku hizi, tunaitana, tunaitana Sale, tunaitana Nane, tunaitana nini. Sio wakati wa uchumba, uchumba tu ndio mnaitana Nane. Kisha uana basi mambo yamekwisha. Wakati wa uchumba mnaitana mpenzi, baada ya hapo basi upenzi mapenzi yamekwisha. Hapana. Wala hakukapenda. Mwishi kwa wema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni namna gani alivyokuwa akiishi kwa wema na wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia ndugu zangu, wakati masimia naona yanaandaliwa kule, haya ni mazuri kuongelea ili watu wafahamu, kwa sababu dini ya Uislamu basi ni dini ya sukuma pembe, hakuna habari ya namna hiyo. Katika adabu za mwanamke, adabu unapotaka kwenda kwako, Sheikh Umar, unapotaka kwenda kwako, kabla hujaingia kwako, ni sunna hasa. Ni sunna hasa. Na ni vizuri. Umetoka umekula vitu huko vya ajabu ajabu, kabla hujafika kwako, basi tafuta sehemu kwanza upige mswaki. Sinona kupokelewa kule. Uende hali yako uko sawa sawa. Ndivyo walivyokuwa masahaba radhiallahu anhu alayhim wakifanya. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuelezea bibi Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akinywa maziwa katika glasi. Glasi. Mashaikh, glasi. Sheikh Umar, glasi yako na mke wako ni moja bibi yangu. Yes, ni glasi yako na glasi yako. Glasi moja. Mtume alikuwa anakunywa glasi moja na bibi Aisha radhiallahu anha. Bibi Aisha anakunywa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia kinywa cha bibi Aisha kimetumia upande gani katika glasi, naye ndio anajua hapo hapo. Naye anajua hapo hapo. Bibi Aisha anakula nyama, mfupa umemshinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua ule mfupa na kumalizia. Huu ni Uislamu. Na Uislamu anakuwa kuishi hivi. Bali Aisha anatuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani alivyokuwa akiishi naye, mpaka kukogwa alikuwa anakoga ndoo moja, bafu moja. Leo nyumba zetu za Kiswahili, za Kiswahili hizi, ukioga na mwanamke wako mwenyewe ukaoga naye pamoja, basi wako utasema, hey, mapenzi
acha waseme wewe mridishi, hakuna mtu ambaye anataka kumridisha. Hakuna mwanamke ambaye anataka kumridisha. Mwanamke mke wako ni wewe. Unaogopa nini? Acha waseme. Aisha radhiallahu anha anasema kuwa nilikuwa nikioga na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoo moja. Kana yubadiruni hata aqula da'li da'li. Alikuwa akichukua ile maji akijimwagia, Mtume anafanya kama vile kutaka kummalizia maji. Aisha anamwambia Mtume, nibakizie nibakizie. Wanagombania maji nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anagombania na nani? Na Aisha. Huo naona ni mambo ya kizungu. Subhanahu wa ta'ala hamdika wa shukran laka wa ta'ala. Inshallah.